Unafanya nini hapo? Toka hapo, toka po. Wallet yangu ya 207 kila mahali kutoa wallet. Nenda duka sitaki waione. Sai unakuja unadai na nyumba yako inanyesha na maji nini? Unaniambia nyumba ina mwanga ndio usilipe pesa yangu. Walinicheka lakini sasa wewe. Kwanza inafanya kupeleke kwa chief. I'll deal with you for lastically. Shika pesa nikachukua nikakula lakini hilo siwezi moja. Niko phone na sitaki unicorn wale wa ngora. Isi uko na kwangu. Nikatoka po. Basi utanaswa. Unaweza nipea namba ya simu? Unataka ya nini? Basi utanaswa. Uguje kujitangae. Toka po in advance. Toka po in advance. Huyu shetani atawaribu mwanze kuwa kichwa ngumu fuata nyuki umangwe we toka po.